Sasa naroge kwate mbali. Kwani huyu mtu anajaribu kufika utakwenda sasa? Aya hata mimi nimekaa nimemwongojea hivyo. Bora nimemwongojea kitu vitu. Ah! Utukure si hiyo mbura. Kwani naroge kwate mbali hivi? Ah. Mwenye zidei fiko saa roba na squeezy na nimevali ofisio hawa sewa naweza kuwa kweli mtu na tunataka kuletea hapa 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 kuja hapa kuja mtongo mkuu hapa ni gani hapa kuja Anaweza kwa meturetea nini? Ah, ay, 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 ay. Anaweza tu kwa meturetea pasoda. Ayo. Ama mificha hapa kwa mangu. Mangu chafu tu peke yake usoni. Kwa sababu hapa chini. Usungu na turetea, mangu chafu na turetea hata sabuni ya kuoshea. Hae, sengu turetea pa skini si nini na nitoosha. Ay, ay, ay. Usungu hili jamutu mfanyi nini usoni. Kwa sababu ni peka kwa nipangu. Wewe bwana kitu yako kuna kwa wapi? Mnajoma bana, mnajoma. Huyo hapo, oh, wewe bag. Hii ni laptop. Wewe ndio kifaya hizi. Ona hizi. Huyu ni mwizi. Ni mwizi. Hizi ameiba, si ndio? Huyu ana kitu huyu. Ni hata mwizi kabisa wewe. Ah, kwani ndio kitoka hapa, toka hapa. Ya riba mtu akawa ameanika. Anatoa wapi sasa? Eh. Kijana ni mwizi atoke hapa. Hataki wageni wenye wana kitu ama? Niva. Mimi naona na hii kitu pole mbona furaisa. Nika beba. Twende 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 twende. Mimi nimeenda na hii. Yeah! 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 Yeah!